marukoji? No, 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 no. Haya, tawatuma kwa TV. Wacha utaona. Mwaka moshi. Mwaka wesu kuma sikuma na iku uba chuma njoo ya hapo. Mwaka itafujika. Hii naituma Facebook mara moja. Aya boila na waka. Nakabiru kabiru ameje kakamua. Wee nenda pale, otu wapa nenda uko. Wee nenda uko. Nani aende uko, wee nenda pale unini. Ache. Nino manzisha kuwasha tena una. Nini? Ha? Nini ya mse. Iko pale. Hapa kwa kona hii. Nona hii changing room. Iyo, iyo. Iyo changing room, iyo playwood ya changing room. Hapo tiyo playwood ya changing room, iyo. Kaka kodo. Ona, kabiro. Funga hii milango ya huku. Ona. Kabiro. Funga hii milango, weka kuni kwa hii. Sasa watu wawili na ukapo nafanya ni? Nao nafanya. Mimi nataka kukaza pale. Weto kukaza. Hei. Nakwambia hapa, kama una sehemu shauri yako. Eh? Kama una sehemu shauri yako. Kani muna, ndo muna kanya. Ndo muna kanya sina sehemu. Kwa Hata Mario tunamchukua. Ana jojo lete tambara. Ana jojo. Hebu nichukue hapa nikiwa bere kidogo hapa. Na hii akasabuni nitakuna. Sika. Alandira. Kutu rekodia kasabuni. Sabuni. Sabuni.